It, yes. Alafu unafungua. Kufungua tunasema unatia. Yes. Unararua na pale kukoserete. Ukweli. Usitumie kucha. Usitumie meno. Usitumie meno. Usitumie kisu. Tunasema usikule na mdomo. Yes. Kula na mato. Yes. Mato ndo hiyo. Kula na mato. Sasawa. Yes. Haya, we naona nishikia. We unafalisha, sindio? Ivalisha ujamaa. Hivile ambavyo unavalisha ni vile ambavyo unafaa uvalishe mwanaume wako. Angalia side ya kupinch. Alafu kisha pinch. Unakuwa tayari kuroll. Sasawa? Yee. Kwa hivyo jambo la kwanza unapinch. Hii yako umepinch vizuri. Huu ni mtu amezoea kufanya hivi. Huu ni mtu anavalisha bei. Kwa hivyo ukisha fika hapo unaekelea, una place. After umepinch, una place. Alafu kisha place, una roll vizuri. Pole pole, mali ni yako. Ukishafika hapa hivi anakuambia vaa condom, amekubali kukupe. Kwa hivyo wewe vaa tu pole pole, pole pole. Alafu unapokea condom ziko na sizes. Usichukue kikondom kikubwa na mato wako ni mdogo. Kwa hivyo unachukua size yako. Una roll mpaka mwisho. Alafu unaweza ambia mamia kungagonge usikie kama iko sawa. Yee, iko sawa. Ukishatingisha usikie iko sawa, alafu basi. Anaingia pale ndani, inakuwa ni shoro napiga shughuli yako vizuri sana. Kumbuka hii lesson tumekuletea courtesy of Durex Kenya. Vile vile Durex Kenya ni watu ambao wanakupatia condom na tunasema ziko na kila love.